Kombe la mpira wa miguu linaloendelea hivi sasa katika jiji la Dar es Salaam maarufu kama Magufuli Cup linasidi kuleta msisimuko kwa mashabiki wanaojitokeza kushuhudia baadhi ya mechi hizo. Lengo kubwa la mechi hizi ni kukusanya vijana kwa pamoja na kuhamasisha amani wakati wa uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Kombe la Magufuli limeanzishwa na kundi la muziki wa kizazi kipya nchini la Tip Top Connection ambapo jumla ya timu 8 zinashiriki. Timu zilizofuzu kucheza nusu fainali ya Magufuli Cup mpaka sasa ni ya Bajalo ya Sinza, Burudani FC ya Tandika Mikoroshini, Gomzi United ya Gongo la Mboto na mshindi wa leo kati ya Faru Jeuri na Friends Rangers. Kesho nusu fainali ya kwanza inaanza rasmi ambapo Bajalo wakiwa nyumbani watawakaribisha Burudani FC katika uwanja wa Mwalimu Nyerere maarufu kama Makurumla na baadaye Burudani FC watawakaribisha Bajalo katika uwanja wa Bandari Tandika. Ukiacha burudani ya soka zuri linalopatikana uwanjani kutoka kwa vikosi mbalimbali. Burudani nyingine ni hii hapa. Mashindano haya yanatarajia kufikia tamati tarehe 23 ambapo itapigwa fainali ya Magufuli Cup na Alhamisi ya tarehe 22 itakuwa mechi ya kumtafuta mshindi wa tatu. Bingwa wa mashindano haya anatarajia kuondoka na zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania.